توسمه كوكتوسري كوكتوسري leo sisi kama azimio tumehuzunishwa na tukio la jana na juzi kwanza wafasi wa azimio wengi wameshikwa kiholela na polisi na kuwekwa kwenye seli kuanzia siku ya Jumamosi Jumapili hata kabla ya maandamano ya Jumatatu hujafanyika wakati huu kuna wengi ya watu wetu ambao tayari wamepewa notisi ya tuwafike kwa ofisi ya polisi ati kuna mashtaka ambayo inawangoja lakini azimio hajafanya makosa lolote kisheria sisi tulipeana notisi kwa polisi kulingana na sheria hata tulifanya zaidi ya yale ambayo ilikuwa inatakikana manake tuliandika barua kwa inspector general ya polisi tukaandika tena kwa mkurugenzi wa polisi wa hapa Nairobi takatika kuandika vile vile katika kituo cha polisi hapa Nairobi na vile vile kule ambayo maandamano yanafanyika kote nchi ya Kenya kwa hivyo sisi tumefuata sheria ambayo na vile vile katiba letu ambayo inakubali ya Kenya kufanya maandamano ya kiamani lakini askari ndio wamekashifu sheria bwana Komi siku ya Jumapili ametangaza hadharani kiholela ati maandamano ya siku ya Jumatatu ni marufuku hatukujua yeye anafuata anatumia sheria gani kama mtumishi wa serikali ana uwezo ya kutangaza kiholela ati yeye amepiga marufuku ati hiyo uwezo alipata wapi lakini baada ya kufanya hayo akaweka maaskari kila mahali kuzuia sisi kuingia katikati ya mji na sisi tulisema tunataka kufanya maandamano katikati ya mji na tukasema tutatoka wapi mpaka wapi kulingana na mujibu wa kisheria Wakaziri jana sisi hatukukuja hata katikati ya mji. Tulienda Kongware. Na nataka kushukuru sana wakaji wa Kongware kwa kutukaribisha. Vile walitukaribisha. Walionyesha ulimwengu mzima ya kwamba azimio